na dawa ya umaskini na dawa ya ukosefu wa kazi ni mpango ambao unaweza kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata kazi, na tunamsaidia kila mfanyibiashara, hata kama ni biashara ndogo, wafanye biashara ndio tuondoe umaskini mashinani. Mnanielewa Trans Nzoia? Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie, kuna watu wanatuambia ati shida ya Kenya ni katiba. Mimi nataka niseme ya kwamba shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana. Tutagawana pesa, tugawane mamlaka, tugawane vyeo, lakini hapo hakuna shida hapo. Shida ni kwamba ile tunagawana haitoshi.